Mwenyekiti wa ODM Gladys Wanga na gavana wa Kakamega Fernandez Barasa wamesema kwamba wataendelea kumuunga mkono kinara wa chama hicho Oburu Oginga licha ya pingamizi kutoka kwa baadhi ya wanasiasa wa chama hicho. Kwingineko, wanasiasa wa UDA kutoka eneo la Magharibi wameendelea kumlaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kuvuruga hatua ya ODM kuungana na UDA kwenye uchaguzi wa mwakani. Seth Olale na mengi zaidi. Huku vuta ni kuvute kuhusu uongozi wa chama cha ODM ukiendelea kati ya kundi linaloegemea uongozi wa kinara Oburu Oginga na lile la katibu mkuu Edwin Sifuna, mwenyekiti wa chama hicho Gladys Wanga aliendeleza kampeni za kumpigia debe Oburu katika eneo la Rongo, kaunti ya Migori. Tunasema ya kwamba tunasonga mbele. Na tunasonga mbele nyuma ya Dr. Oburu Oginga kama party leader wetu. Gavana huyo wa Homa Bay akisisitiza kwamba hakuna kulegea kuhusu kuendelezwa kwa mazungumzo ya ushirikiano kati ya ODM na UDA kwenye uchaguzi mkuu mwakani. Na tumekubaliana kama chama tunaingia katika mazungumzo na vile chama ambao tuko na fikra sawa. Lakini wale ambao hatutazungumza nao ni wale ambao wanaeneza ukabila. Ni wale ambao wanaeneza chuki. Uhuru waache ukabila ama asiwache ukabila. Msimamo huo ukiungwa mkono na gavana wa Kakamega Fernandez Barasa kwenye kampeni za mwaniaji wa chama cha UDA wa mwenyekiti wa mwakilishi wadi wa West Kabras Elfas Shalaka. Sisi kama wana ODM tumepatia mamlaka kinara wetu ambaye ni party leader Oburu Oginga kuongea na chama cha UDA. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiendelea kujipata midomoni mwa viongozi wa Kenya Kwanza. Wewe unataka kuamsha wale watu tunajua ni kwamba ni baraka vyako. Project ambaye wanaenda kupinga jamii ya Waluya wasichukue uongozi. Sisi tunataka Mheshimiwa William Ruto akimaliza mamlaka, rais wa Kenya atoke jamii ya Waluya hapa Western Kenya. Seth Olale, runinga ya Citizen.